nam asanti sana mtazamaji kwa kuungana nasi kipindi ni michakato majimboni hiki ni kipindi cha kipekee kinachoangazia maswala ya uongozi na viongozi huku tukizunguka majimbo tofauti kuangazia haya maswala wiki hii tumekita kambi katika jimbo la mombasa mombasa mpo oh. hii ni michakato majimboni wa mombasa uko katika mkoa wa pwani nchini kenya ni mji mkuu katika jimbo la mombasa jimbo ambalo lina maeneo bunge mane yakiwa ni changamwe kisauni likoni na mvita mapato ya jimbo hili hutokana na utalii na uvuvi kulingana na uchunguzi uliofanywa mwaka wa 21 jimbo la mombasa lina jumla ya watu laki939370 jimbo hili lina shule zaidi ya 140 za msingi na 33 za upili vyuo vikuu ni kama vile mombasa polytechnic university college na mombasa technical eneo hili lina hospitali mbili za wilaya na vituo zaidi ya m vya afya kuna daktari mmoja kwa kila watu e haya ni baadhi ya mambo yatakayozungumziwa katika kipindi hiki siku ya leo karibu michakato majimboni wiki hii tuko katika jimbo la Mombasa Mombasa is the second biggest city in Kenya but what are the opportunities and the challenges that are in this county tunaungana na washiriki tele kutoka sekta mbalimbali mbali, uh, kutoka jimbo hili karibu michakato majimboni uh, so vile tutafanya kwanza kabisa tutatangazia zile opportunities ambazo ziko katika jimbo hili na zile challenges ambazo mnakumbana nazo if we shall to look at uh, the education sector for example Um, you know, we have um, at least, you know, some structures or some uh, some structures which are there, which can actually help the common, um, the local community to excel well in education. Okay, but of course, um, uh, one biggest challenge that we are facing, especially in education, is the, um, there has been um, um, incompetency. You know, the quality of education that we have in Mombasa is very low. This is because of uh, the fact that. Um, Uh, tumekosa uh, zile facilities ambazo zingeweza kuoffer uh, the quality, uh, what we call the quality uh, All right, you mentioned uh, facilities as one of the coses ya yeah, ile uh, poor quality of education athere are the reasons why uh, quality of education ya yeah, uh, hili jimbo imeenda chini who offer finances but nonanikawa kuna ubaguzi kama help loan mwenyewe Nime, university nimekuwa for Helbron for the last few months lakini sijapata na still kuna watu wenye apply na wanapata so wanatumia criteria gani kufa loans kwa watu kwa wazazi wengi hili swala la elimu sana wajalitilia mkazo kwa, kwa upande wa, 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 wa masomo ya kiskuli sana kwa mambo ya madrasa mambo manini mengine sana ndo wameshikilia kwa mikono miwili zaidi na pia vile viongozi wetu sana ukiangalia hizi pesa zetu za cdf zatumiwa kutengeza maholi kama maeneo bunge mfano bunge la changamo tapata katika mwanzo ka, aa maeneo bunge kwamba meganywa sahii bunge la changamo halina skuli, skuli ya upili hata moja mtu akiwa wasoma kwanza yuko na ile uh, perception kwamba nitapata kazi but ikifikia ile wakati wa kupata kazi hizo kazi zinapatiwa wale watu ambao wajulikana labda na kiongozi fulani ama sasa yule mzazi waona kama nitamtupia pesa kwa sababu mimi mwenyewe nilisoma na hakuna manufaa yote nilipata kutokamana hii elimu ambayo niko nayo kuna ndugu zetu ambao wameweza kusoma kutoka hapa hapa pwani ambao hawawezi kuja nyumbani kuatia changamoto role models ambao wanaweza kuja kutia changamoto eh, wanafunzi wale ambao wako pale mashuleni na kulikuwa kuna Inspector of schools ambao sahii hawapo kabisa ambao walikuwa kidogo wanaweza wakazuru shule yoyote ile ghafla kuona kwamba kunayo kazi gani inaendelea walimu wapo ama hawapo na ni kazi gani ambazo zinafanyikai hizi tunaona especially mombasa tunaona wazazi wengi wamejitokeza sana na wanapeleka watoto shule na inaonekana zaidi kuwa watoto attend shule zaidi kuliko change wazazi wana value one person hapa akasema kuna ile kukosa kwa value education ukosawviwango vya wanafunzi wanaoenda shuleni zinaongezeka lakini pengine hakuna madarasa ya kutosha na wanafunzi unapata wako wengi kupita kiasi kinachohitajika katika darasa moja ambao unapata wanafunzi wale kuweza kusikiza kwa umakini ama kuelewa kile kinachofundishwa na mwalimu shida sasa hapa pwani e poverty ziko juu mno mpaka hata wazazi pengine kukimu pengine kumpeleka mtoto shuleni nyingine inaweza oh, yani. kile kitu magic serikali pengine kwa sababu pengine bila hii kuwa free misioni hili tatizo likitatuliwa kwasaabu okay, mimi ni fan kidogo arege alisema if education is the key ona to success then why does it have to be so expensive nadania aliona shida apwani sasa sijui kama kuna ka magic tutaka <laughs> work out sote ona paka tufanye education but, but serikali iwe free. education free primary education kuna I, uh, tutaka some... paka university paka tasha level ah. yeah. okay. serikali ndio ina unyonge wake na unyonge ule ambao mimi naona hapa ni kwa upande wa there are people who don't make it to secondary schools and if you cant the number of those we used to have kitambo sisi wakati tunakuwa kulikuwa kuna zile koleji za mtaani hata ukirudi mashambani na ziko nyingi sana in this place sijaziona ndogo ndogondogo ambapo mtu anaweza kwenda akafanya a grade test. And if a watoto wengi ambao wazazi wanasema hawana kazi they dont have kazi because they dont have skills na hii ukiangalia production ya magraduate ukikaunta na vijana ambao wametoka 8 sai ambao wa ndo wako wengi katika eneo hili technically wanaachwa udorora kwa elimu hapa pwani ama mombasa kwa ujumla ikiwa tutaangazia sio jambo ambalo limeanza leo ni jambo ambalo limeanza lina mizizi ya jadi na napozungumza mizizi ya jadi tukiangalia kwa historia kwa kifupi tu kwamba hapa pwani ama mombasa kumekuwa kuna rasilimali ama mbinu tofauti mbadala za mtu kujipatia kipaji katika maisha yake kama vile watu walikuwa wanaweza kwenda kufanya uvuvi watu kufanya biashara ndogondogo na mbinu hizi mbadala basi likwa zinafanya watu wasizingatie kuwa elimu ni kama ndio muundo msingi wa kimaisha na kwa hiyo basi serikali ambazo zilikuwa za kibepari za wakati ule kwa kuwa watu hawakuwa wamepatia elimu kuwa ni kipaumbele katika maisha yao katika njia moja au nyingine wali line. watu wa pwani na mombasa katika taasisi ambazo zimekuwa zikitengezwa ziki hapa za kue za ku elimu kiwango hicho paka zile taasisi ambazo tuko nazo mpaka sasa kuanzia shule ya chekechea mpaka chuo kikuu ni taasisi ambazo ni afifu sana. Well said very articulate point away from education what are some of the challenges ambazo mnakumbana nazo? There has been bad governance and poor leadership. Kwa mfano kama tunataka tuanze tu ku um, kujaribu kuimarisha ile sector ya elimu pia tunahitaji viongozi waweze kuwa mstari wa mbele kuhakisha kwamba zile resources ambazo zimekuwa allocated to education zina, zina flow vizuri. Kitu ya kwanza kuna nafasi ambazo ambazowa zinatoka kama tukiangalia hii poti ambayo iko hapa na mara nyingi inavyotakikana kama kuna imejengwa mahali ama kuna kitu kama ile poti watu ambao wanafaa kubfi zaidi ama namba kubwa ya ambao wanafaa kuajiriwa ni watu ambao wanatoka katika eneo lile lakini cha kusikitisha ni kwamba ni tukiangalia kabisa kiserikali ni kutokana na ule unyanyasaji ambao uko kutoka hapo wale walioshika bado wataka kudumu kuzuia kushika vile vile ilivyo mfano mzuri kama hu walikuwa wajaribu kuongea kuhusiana na mfano mdogo tu kama wapoti juzi ile bodi vile ilivyochaguliwa uliangalia karibu watu tisa wote walitoka katika kabila moja kwani kuna mambo ya bahari na, na mambo ya bahari tunakwenda kwenye mambo ya uvuvi ingekuwa pia kunaangaliliwa mbinu ambayo itawezekana una uvuvi pengine ukaekwa uka katika njia ambayo kileo wavuvi wamekatazwa wavue katika deep, uh, deep sea banamba kuna coral reef, reef wazungu wanakuja wanaangalia ile pesa yenye inapatikana pale hatujui yaendapi na hatujui ya, ya nani kitu kingine nakakuangazia ni kuhusu mnazi na na mkorosho kama wapwani kwasababu ho tumeona ni rasilimali yenye ngeeza kutusaidia sisi kama wapwani tunaona watoto wengi wamenufaika ama kuna wenye wametokana kulingana na yule mama kuuza ile pombe ya mnazi lakini ukiangalia serikali sasa imeingililia kati imekuwa paka imefika mahali polisi ofisa anaenda kwa mama mnazi anaingiza ile pombe jik Kwayo, mimi, mnazi, kwa hiyo mimi nigeangalia upande wa nini anaweke ile pombe jik kwa sababu yeye haimnufaishi Mm, na mtazamaji unatazama michakato majimboni kama umeungana na sisi kwa wakati huu tuko katika jimbo uh, la mombasa kuangazia maswala ambayo wakazi wa jimbo hili wanakumbana nayo uh, still on the issue of na labda nitumia mfano tumetembea majimbo tofauti na ili swala la has been persistent. So, uh, perhaps kutoka hapa mombasa ya entrepreneurial ana yeah, zao bila kungoja serikali ama viongozi wafanyie mambo hilo ni swalandio kwa sababu unaona kuna mashirika tofauti tofauti ambayo amekuja me, yamehamasisha jamii kuhusu hali ya kufanya biashara na kuwapatia elimu kama hiyo kuna swala lingine ama, ama changamoto nyingine katika jimbo hili suala la ardhi limekuwa donda sugu pwani miaka nenda miaka rudi titd ya 1912 ya mzanzibari mpaka leo yatumika titd ya mwingereza ambapo kwamba sisi bado yatumika hapa pwani. ha mm. tuelewi ni njia gani mbo kwamba zatumika za, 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 za mtu on ardhi katika hii sehemu yetu ya yaptutaangalia what needs to be done kuhusu hilo swala la ardhi tumeguzia swala la poor quality of education, unemployment na issue ya ardhi want us to uh, have tpiss whichy nce addessed uh, hapa jimbo la mombasa then we will have a very good county. kwa mtazamo wangu swala la elimu likiangaziwa vilivyo hi matatizo mengi that's a priority issue Is it? Yes. All right, there we have it. That's number one. of education. The other priority issue Unemployment as is a critical issue that needs to be addressed for our mombasa county Any differing view or we are in agreement with that? i believe if land challenges are addressed in Coast province then we are going to have progress in mombasa county All right, well it seems to disagree we need to come up with two priority issues or we of all agreed that quality of education is number one but now there are differing opinions on unemployment and land so can we agree which is which is it unemployment which is a priority issue or is it land mtazamaji unatazama michakato majimboni tokuja kutoka jimbo la mombasa kuangazia changamoto ambazo wakazi wa mombasa ama jimbo la mombasa wanakumbana nayo priority issues that the people of mombasa county feel if addressed immediately then there will be a change in mombasa county there will be development these are the priority issues which by the way will form the development agenda for the people of mombasa county the quality of education needs to be addressed and uh, the other issue the issue of unemployment when we come back because we're going to take a breather we look at what needs to be done uh, if we have a new leadership what do they need to do to address these issues you can join this debate by sending an ansms tutumie ujumbe mfupi kwa nambari 3002 au kianza na herufi mfa tutafute kwa facebook tafuta michakato majimboni we take a break well be back in not too long Uru. Eh, wakazi wapa Mombasa wamepata shida nyingi sana eh, wamekuwa kwamba wanaishi katika hali ambayo wanakaa kama wakimbizi tapata wengi hawana mashamba kwa mfano ukiangalia kama hapa kasablanka wadada wamekoza kazi rahisi yule tungetaka atuondolee katika kenya kuwe kuna transparent karibu tena kwa michakato majimboni takujia kutoka jimbo la mombasa kuangazia uh, maswala ambayo wakazi wa jimbo hili wanakumbana nayo kumbuka pia unaweza ukachangia kuhusu jimbo hili ama jimbo lako ama kuhusu kipindi hiki tutumie ujumbe mfupi kwa nambari 3002 ukianza na herufi mf uh, ambazo tuliangazia tukasema the issue of uh, poor quality of education kuimarisha elimu hususan ya mkoa wa pwani kama katika kuongeza idadi ya walimu katika shule tulizokuwa nazo na pia walimu watakaoletwa isiwe tu walimu lakini walimu waliobobea katika nyanja ya ualimu vitu ambavyo vinahitajika kwa vijana ili waweze kusoma kama vile labs zinakosekana ambazo ama ziko adimu basi wale viongozi ambao watakuja katika uongozi wawe wataangalia masala haya village polytechnics at least ziwe nyingi ili ziweze ku, absorb wale watu ambao wanashindwa kwenda maybe kwa tertiary schools ama wanashindwa kwenda university ama wanashindwa kwenda secondary school ilikuwa ni vizuri kama hizi university zitaongezwa na tusiwe tu na the branch kwamba hii ni branch ya Kenyatta University ni branch ya Nairobi University kwa nini tusiwe na uh, university full university community kuwe co empowered na wakuwe informed na rights zao na importance of education na ku move away from the retrogressive uh, cultural beliefs leaders wangeishwa kwa kuna equal distribution of finance kama ni pesa zimetoka kuwa zinaganywa venye inahitajika sababu tumeona kwamba huwa mara nyingi wanaganya kwa wale watu ambao wanawajua wale ambao hawajui wanabaki hawana governor ambayo tutakayempata awe katika executive committee yake aapointi mtu ambayo technocrat katika maswala ya education naona ingekuwa vizuri walimu waongezwe mishahara kwa sababu itakuwa ngumu wanafunzi wamejaa madarasani na mshahara wao hawaupati vizuri vilevile kuwe na ya wazazi na pia kitu chengine ambacho ninachokiangazia kidogo utapata mwalimu anasomesha labda mlaleo lakini anaishi shanzo kwa hiyo usafiri hapa ni shida wajengewe nyumba palepale pale, karibu kama vile madaktari sawa unapata kama vile wazazi wetu wa pwani mfanon nkijitolea labda mfano hai mimi namsomesha ule mwanangu kupitia biashara ya kukaranga viazi mwanafunzi yule akitakiwa siku ya mkutano ujue baba hapo hashughuliki kwa sababu sana tutaona mababa yawapakotu mombasa wamezembea katika kwenda mikutano ya shule unampata mama yule atoke viazini ende shule mkutanoni unapata wazazi wingi wanachelewa ambapo kwamba hata kukiwa kunatakana kuchangiwa kitu cha yule mwanafunzi ama amefanya makosa mzazi hana nafasi ya kufanya shughuli ile kuna uhaba wa secondary schools katika jimbo letu ukweli ni kwamba kungeliwezekana kufanyika mipango mahususi kwamba kila eh, eh, government primary school iwe na secondary school ili kwamba kuwe na ile transition hii pesa ya cdf haijulikani yapotelea wapi ningependa kama watu wa mombasa tup, tusukumeni ili jambo liwe kama emergency its a good point youare raising kusukumana nyiw wenyewe on the third part of this program we'll be looking at what is our role as citizens uh, to be part and parcel of leadership and governance govenance uh, labda an another solution to the education problem tuna baadhi ya vitu venye tunasema hatuvitilii maanani kama vile huku mombasa pia tuna kina kipchoge huku mombasa pia kuna unaona sasa nikiangalia elimu wana focus tu elimu elimu lazima hata mzazi mwenyewe pia akiona watoto wake wawili wale mmoja ndiye anapasi vizuri mmoja kidogo ha, ha, hafanyi vyema bado ana mdharau kuna hiyo, hiyo, hiyo shida sana sisi wazazi hatuweki mkazo hatuangalii vyema hawa watoto wetu je hata kama huyu katika hili somo la hesabu hawezi fanya je kuna kitu gani chenye pengine ni mchezaji mzuri kwa mpira kwa sababu kila mtu anataka kuishimaisha mema katiba imetupatia commission of Revenue Allocation. mombasa tumepewa 47 billion juzi katika hii 47 bilion tukipata gavanapo kwamba ueleweka katika maeneo bunge manne kila eneo bunge likipewa bilioni moja we can build a high school of a national quality imagine katika kile eneo bunge kuwa na kuwe na high school kama kama hivi tu, stareboys iwe changamwe Boys iwe mm. kisauni Boys iwe iwe likoni at the same time mvita. Water Mombasa What Mombasa views from this side Naam endelea Yeah I would like to emphasize more of the systematically of the education that we are having here in kenya why do i say uh, this because we have thousands of youth who are going out after school they are there already now as we are speaking And the same youth that will be coming again from the school. But well, the problem that we are having in the education is the system that they are not prepared after school. What is next for them? The same issue that they'll be getting, the problem is after they come out from the school, they're facing the same problem. So I would suggest if they will be prepared professionally, in proactively, before they go out from the schools. All right, i want to have a mentioned the the gentleman at the end wano hvedssioneione uh, what, how do you want the county government to handle the issue of education? vitu vinaanzia juu vinashuka chini ingekuwa ni vizuri kama vitaanzia chini mashinani vipande juu na hapo nitakuwa ni rahisi sisi kuwapata wazazi pale uh, kuwaelimisha juu ya umuhimu wa elimu wanafunzi wenyewe kuelekea juu kama vile mipangilio ya hizi uh, pesa za, za cdf utakuta watu wenyewe ama wale watu wenyewe hasa ambao wanafaa hizi pesa zikaweze kuwafaa hata wengine hawafahamu hizi pesa zinaenda vipi kuna influx ya colleges ambazo zimechipuka katika eneo hili la mombasa lakini kuna baadhi yao mtu anasoma this time round huyo governor ambaye atakuwa lazima atilie mkazo sana mambo ya education as asito appoint somebody ambayo wata look into because you cannot talk of education alafu na concentrate na mambo ya primary. And primath you have it now the, one of the roles of the county governments will be enforcing some of the policies made at the national level by the national government because the national government is in charge of primary secondary education colleges and universities. We're still looking at how how you think the county governments will uh, change or make sure we have good quality of education in mombasa county so wha what are some of the other suggestions that you have Baka yule kiongozi shmvet vizuri unajua so far kuna kitu amefanya the direction ya improving the education kitu chingine pia tu sana katika education ambayo ina involve pengine from primary level to tertiary level kuna pia civic education kwa sababu watu hata hawajui umuhimu pia hiyo kisomo wazazi wengi pia hawana ile ufahamu kuhusu umuhimu wa kupeleka watoto wao shuleni na pia haki zao pia Clearly uh, work is cut out for the leadership the new leadership that will come if at all they're going to tackle the issue of the quality of education in mombasa county that then forms uh, the number one development agenda of mombasa county the quality of education and the people have the answers let's uh, look at the other issue the other priority issue an biotuliguziapoali the issue of unemployment what should be done by the leadership uh, to address this issue and what uh, else can we do so that we can address the issue of unemployment in mombasa county we want to have a governor ambaye ata create opportunity nafikilia mombasa sahi its one of the one of the international uh, communication hub. so there are very opportunities ambazo zinaweza kuwataptapa na watu wakapata nafasi za kazi i also want to think about uh, areas like uh, the fishing department we are talking of watu kwenda kufanya shipping kwa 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 ofsores and now we want to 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 come up with the Uh, different ideas technologies ambazo tutakuwa na watu wanaenda kule deep uh, fishing and then we increase the fishing uh, landings ambapo pale equipment na kila kitu ambazo zitaletwa pale ndio tuweze kufanya processing na pengine we export our fish immediately the county county government comes into operation we should start by having or constituting a county service commission that will be entitled to doing an inventory a thorough inventory of all the opportunities that we have in this county we just don't need firefighting measures we need a paradigm shift a new era as a county government so all those people that are in positions that they don't deserve they should go home and we start afresh Okay, ok uh, very practical solutions We're still looking at uh, the solutions to the issue of unemployment and what needs to be done what the leaders need to do to address this and what we can do more points the county government should uh, just set aside uh, kiwango fulani cha fedha ambacho itakuwa ni eh, cha kupea na mikopo ambayo haina riba kwa, kwa, kwa vijana iwe tu ni a revolving fund ambayo itakuwa inaweza ikazunguka kwa sababu kitu ambacho sahihi kinawafanya vijana wengi kutofuatilia eh, kuto pesa hizi za vijana ni kwamba ziko na yale masharti mengi the county government should ensure access uh, to the common mwananchi to the natural resources at least to utilize and also create opportunities to them All right, you've mentioned the issue of uh, utilization of resources. Yeah. Can you just go deeper and give us examples of how this should be done? The county government should create access especially on the fisheries uh, on the Fisheries Act where the landing sites were mentioned and right now the landing sites are not there because people have built hotels. So these people do not have access to those landing sites. That's why they should create access mombasa ikiwa ni mali ambapo kuna bahari There are the opportunities kama ubaharia we serikali ya kenya JFKiria, even to start an institution. watu wanatoka hapo wanaenda kusoma tanzania ndio waje watafute kazi hapo And yet government ingefikiria ianzishe kama hiyo so that vijana wapa pia anaweza jifundisha kazi ya ubaharia kitu cha kwanza mimi naomba waanze kutengeneza viwanda vilokufa kwa mfano tuna ramisi tuna kcc likuwa hapa hapa tulikuwa na hivyo vinginevyo vifufuliwe ili ajira zipatikane kama vile watu walivyokuwa wakifanya kazihat kan wedowti fo he thh tunayo mashamba yenye tunaweza kuya na tupate, tupate vitu tunaweza kusema kama vijana wakiungana kama katika kikundi waweza kupanda kama mchicha kwa mfano nitasema tu ni mchicha kwa sababu baada ya muda mfupi kama mwezi mmoja ule mchicha kama watautilia maji kwa inavyopaswa ama inavyohitajika wanaweza kupata ajira kama watapeleka kama supermarket. county government ambayo inakuja na ile pesa ambayo itatakanaitengwe kujengwe masoko ambayo yataweza kuwezesha vijana kupeleka bidhaa zao pale sisi wenyewe wakazi wa mombasa lazima tujitayarishe katika hizi kazi za county kujitayarisha kwenyewe kama vile katika elimu manake kazi zitakuja lakini hatuwezi kupewa kama hatuko kwahiyo la kwanza sisiweneewanza tujitayarishe yani tuna mfano mzuri tuna poti ijengwe lamu lakini sisi wenyewe tuko tayari kupata hizo kazi huko lamu wenzetu ndugu zetu kaka zetu vijana wenzetu wanapata tabu especially kwa hizi export processing zones wanapata shida kwa malipo wanayolipwa wanapata shida kwa kiwango ambacho eh, wanaekewa wanasema ni target ya nguo fulani ama fulani ambayo ni yaifanye siku leo mfano ambiwe tageti yako ni, ni mia tatu akimit ile tageti kesho anaongezewa inakuwa miatatu hs kwa hivyo tunaomba eh, county government iweze kuangalia vile viwanda ambavyo viko katika mombasa county na ambavyo vinanyanyasa wafanye kazi viweze kusimamishwa kwa sababu kiwanda kinapoingia mahali kinafaa kwa baraka kwa wakazi practical solutions on what needs to be done uh, in mombasa county well the people of mombasa county have formed their development agenda two issues that need to be sorted number one the issue of uh, poor quality of education and the people Know what exactly needs to be done. The issue of unemployment, as well as I always say, work is clearly cut out for the new leadership to address these issues. We're going to take a breather when we come back. We look at an example of an individual who has looked at a situation is addressing that. situation for the benefit of the community join the debate ttumia uh, ujumbe mfupi kwa nambari 3002. Ukianza na herufi mfe for those who are on facebook tafuta michakato majimboni at twitter isa at, uh, at media underscore focus wea back he not too long ma michakato majimbonitokuja kutoka jimbo la mombasa looking at the issues of leadership the impact that leadership has on the people of this county they understand what needs to be done and during this part of the program, we look at the kind of leadership they want but first things first we have an example of an individual who has looked at, the, at a situation in trying to address the issue of education and empowering disabled people economically has come up with a group That is doing well and it's benefiting the disabled people. Take a look, she speaks her mind. okay and she has a lot of good ideas seis a very social girl actually whenever i go whenever i do i want to be beside he she's determined she's also always responsible